today's feature, and it's going to be a very interesting one. As you can see, there's fish around me. This right here is dried omena. We also do have catfish right here. This is sun-dried Nile perch, and it's preferred by the Sudanese community. And this right here is obambo, or what we call obambla. Now, we have talked a lot about modern ways of preserving fish, which is using refrigerators or the cold rooms. But today, we want to take a dip into the traditional ways of preserving fish, like smoking, sun-drying, and also we will be understanding which particular communities prefer their fish preserved in a particular way. Mom Jacinta, how are you? Habari ya leo? Mzuri. Leo tumekuja kujifundisha so much about fish preservation. Lakini kabla tufike hapo, please tell us your journey. Ulianza kufanya mambo ya kuuza samaki at what point in your life? Kazi ya samaki nilianza 1995. Na ni nini ilikufanya uingie kwa samaki? Okay, nilianza na manguo. Nikaona manguo nikinunua na kula kamera hapa inakaa. After 1 week unapata kama hizi zote zinakaa old. Sasa lazima ununue tena zingine. Uweke ndio hizo zingine at least iende. Nikaona hii kazi ya ileti faida. Sasa nikakumbuka mambo ya chakula. Kasema mboga pana. Mimi nilizaliwa barini. Najua mambo ya samaki. Wacha niendelee na mambo ya samaki. Baba yangu alikuwa fisherman. Sasa nikaanza tu na samaki. Nilikuwa naleta mbuta smoke na omena kidogo. Alafu sasa nikaona kwa kidogo hiyo tena nikaongeza gunia moja naleta hiyo mbuta. Nikaona hii mambo ya traveling pia ni ngumu na watoto na nini. Nika decide sasa hao wananiwekea tu kwa gari nachukua Machakos na kuja nauza. Niliona inaendelea vizuri. Watoto wanasoma, tunakula. Sasa imefika wakati niko hapa. Nime decide kuleta hizi catfish, naleta obambo, naleta kamongo, this mudfish. Kwa Kijaluo ni kamongo. Yes. So when I'm talking about fish preservation, please tueleze ni njia gani na gani ambazo zinatumika. Naona kama hii kamongo hii. Tunakuanga na kamongo 2 types. Oh no, 3. Kuna hii wengine wanapenda fresh. Na kuna wenye wanapenda hii smoked. Na kuna wenye wanapenda. Kuna ingine inakuwa sun-dried kama hii. Sahia hiko kwa stock. Na hii sasa kama unataka kupika vizuri, unakata, alafu unaosha na maji moto. Unaosha hiyo ya kwanza unamwaga, tena ya pili unamwaga, alafu sasa unamwaga ya kupika. Kishaweka ya kupika, si sasa umeweka kwa jiko, si ya gas, hii si chakula ya kupika kwa gas. Na ukitaka hivi vizuri, unaweka kwa jiko, inapikwa na makaa. Tukiwa nyumbani tunatumia kuni. Lakini hapa Nairobi si tutatumia makaa. Unapika mpaka unaona sasa supu inakuwa white. Ikisha kuwa white, which means imeiva. Sasa unachukua tu, unakata kitungu, unakata nyanya, unaweka spices vile unaweza. Ukipenda unaweka maziwa, ukipenda unaweka njugu. Na ni nini ule mtu mwenye anaendea smoked fish anatafuta? Ni nini exactly anataka kupata ndio itamfanya asiende kuchukua ile fresh? Kuna wengine hawapendi fresh. So unaona fresh, meat yake ni white. Na sasa wakiona hiyo white, wengine hawapendi. Kuna wenye wamependa tu hii. For how long can it stay kama bado iko fresh? Hii inaweza kaa. Ikikauka hivi, inaweza kaa even for a year. Kuna dawa ingine, ile ya kuwekwa kwa mahindi. Ukisha weka hiyo dawa, sasa kuna insect itaingia kwa hii samaki. Inaweza kaa, we unaenda tu, unangalia, unapata tu. Iko tu vile iko hivi. Nikitaka kujua I've smoked it correctly, ni nini nafaa kuangalia? Ukitaka kujua imekuwa smoked well, kama ijakuwa smoked well, ukishika hivi utapata kama iko soft. Na hii sasa ukishika hivi utasikia iko hard. Shika usikie. Iko hard. Hii inamaanisha iko sawa. Iko sawa kabisa. Right. Sasa naona pia tuko na nyingine hapa, hii ndo. Hii ni catfish. Catfish. Yes. Hii imefanywa process gani? The same as this one. Aha. Kwa hivyo pia ule mwenye anakujia hii ni mwenye anataka hiyo ladha ya hiyo smoked. Alright. Tuoneshe basi kitu yote nyingine yenye umefanya. Unaona? Dry. Sasa kama hii, hii pia ni sun-dried. This one also is different. This is now Nile perch. Hii ni sun-dried. Naweza fanyia mbuta smoking? Yeah. Smoking now ni
Naona hii na hii. The same thing. Right. Yeah. Now this one, sun-dried. This one, smoked. And they are the same thing. Kwa hivyo samaki yote ata hii catfish, I can also sun-dry. Yeah. So inaenda na dima. Kuna sun-dried also ya hii. Iko pale. Kuna wenye wanapenda hii pia sun-dried. Right. Na wapendi smoked. Kutakuwa na difference in taste. Nikikula samaki yenye hii. Nikikula tuseme Nile Perch yenye iko smoked na Nile Perch yenye iko sun-dried. Yeah. Kuna hiko. Ni lazima niweke kwa fridge? No. Kwa hivyo hivi iko sawa kabisa. Yenye haiwezi kaa for long ni fresh na hiyo nini imekuwa fried. Inaenda America inarudi. Kenya tena inaenda Uganda inarudi. Pia naona hapa tuko na omena. What processes does omena go through? Na nafaa kuangalia ni ndo hakikisha iko sawa. Ikitolewa kwa boat. Okay. Kuna wenye wanaosha ndio anike kwa net. Na kuna wenye wako na raka, unajua kwa nyumba kuna wamama wasafi na kuna wamama wachafu, mnanielewa? Mtu kama mimi naweza penda nikitoa kwa boat nioshe ndio niweke kwa net ikauke ikiwa fresh. Ukipata 10 troughs unanikanika hivyo, ikishakauka lazima izae troughs 2 ama 3 juu ya hiyo 10. Ulitoa 10 itatoa 13. Alafu hiyo 13 si sasa unapack. Inakujia Jacinta Nairobi, ama inaendea mwingine Mombasa, ama Nakuru, unaona? Na sasa ubaya hii isipokauka, inaharibika. Na pia naona tuko na ubambo, ama ubambla. Ubambo ni hili ya tilapia. Sasa hii pia ni sun-dried. Na tukimalizia, please ongea na vijana wale ambao wanadhania hapa kwa mambo ya samaki, hakuna future, hakuna pesa, unaweza waambia nini? Mimi kenye naweza kuambia vijana na wale wasichana wanapenda kukaa kwa mlango, wakuje, watutafute, tuwapatie advice. Hii ndiyo kazi. Kazi si lazima ufunge tai, si lazima ufunge kibeti, si lazima utembee na high. No. Utavaa rabas, utavaa, okay, hata hapa, tunavaa smart. Because hii ndi ofisi yangu, lazima nivae smart. Hizi tu ni za kazi. Na jioni ukinipata, utafikiria nimetoka town, ama kwa Ruto. Jioni nikikupata sasema jioni. Utajua ni mimi. Hata ukianza na gorogoro moja. Gorogoro moja hii, ukifanya bidii naweza zaa hata gorogoro tano. Thank you so much, Jacinta, for speaking to us today. Asante sana. Welcome, my daughter. So right here at Gikomba Market, we've learnt about sun drying and smoking as traditional ways of preserving fish. But also, we did have the owners of doing the deep frying preservation in Homa Bay County. Take a look. Yeah.
tie ya ora o ba mi ni o ti mi la to be go wa nga o ka ye ni sa lo sa lo bi ya mo tie ya ora o ka ye ni nga o ka ye ni ka ta mo wa nga o ka ye ni sa lo Mama samaki mutei. Alright. Sawa, nataka tuchome tumalize tuonje nini nionje mbuta yako, si ndio? Sawa, sawa. Na watu wakikuja kununua wananunua pesa ngapi kama hii? Kama hii? Nafikiri tunauza 100. Yo, hii ni 100 yote. Kwa hivi ni moja tu. Lakini kama hii 50 moja. Kwa hivi kama hii ni 200. Alright. Kama hii ni 200. Lakini kubwa tunauza 350, 400, 500. Alright, so now we are in the local market where they are preparing buta. At least we have taken you through the processes. Now we want to taste it, just how the locals like it. So let's prepare it and then we are going to taste it together. Been preparing our mbuta. Now we want to taste it. Mom, ebu tukatie tuone tunaikula aje. Hii sasa ndo Nile part, si ndio? Mbuta yenyewe. Ni tamu mama. Mama samaki matengu. Motegno. Motegno. Maduong. Now, it has been an extremely insightful journey, learning so much about Nile perch farming, or what is locally known as the mbuta. Very interesting how we went all the way from the beach, then we went to the storage facility and learned how it's preserved, how it's taken to the market, and now we came to enjoy it with the locals in the area exactly how they like it. Right here at Kenya's Gold, we give you the entire journey from the farm to the fork, but in this situation, let's just say it's from the beach to the stomach. Keep watching Kenya's Gold because you do have a lot more when it comes to all matters agriculture. But for now, wacha nieke chumvi kwa mbuta yangu. And then you take another bite from the beach to the stomach.